aja. Njuguna. Ajajajajajaja. Siku nataka hiki bereberi nione. Hapa napaga escape from Sobibo, lakini najua ataenda kuambia Witi ameniona nikimaga maga huko. Aidhuru, huu Kiswahili yake hezi ni shida. Aya, dhuru. Bado mjaenda? Bado. Nangoja watu wengine afike ndo tuende. Eh, unajua wakati wa Easter, wadosi walienda kujenjoy wakatuacha na manyumba. Sasa sisi wote tukomba ruhusa hii weekend, at least tukutane, tuende kwa outing ya after Easter angalau. Awiti pia naenda. Kwani wewe uendi? Leo sioni nikiwa fuata. Hai, kwa nini? Unajua nimesikia fununu, ati wote wanaenda sijui camping, sijui picnic. Vijabi wangu tu haendi. Sasa prani kuregarega, waende wote. Tubaki mimi na jabi inadie elia. Sema kujivinjari. Unajua saa hii diyo kazi imeshika. Nisipochagamka saa hii, naona kuna mahali mwezi itanipiga misi. Na wita najua kama wendi? Of course, nilikuwa nisha mwabia. Huyu msichana anapenda sana kucheka krasi nyayuko. Msichana anajifanya brokoli na cauliflower. Na hako krasi ya terere na chini saka. Sasa hii ni upusi ya aina gani? Kama unacho uwezi tembelea pamu sungenua sanda. Pia tisiwezi tembea naso. Hizi viatu asingeundiwa mala. Sinatembelea tu kwa lani. Enyewe kusema ukweli, hizi viatu ni samata. Na akikundua nimetoka naso inje, itakuwa ni sita. So hapa kwa mchanga lazima nipepwe. Ndio asione buti please. Alafu ya yeye, atembeangi naso kwa vumbi. Kwa hivyo lazima ni akisha sijapatwa na vumbi. Ya kusuka ni pumzishe mgongo kiasi. Sasa wewe, unajoka na kusaa vika? Wewe, unaona kama hii mgongo ni ya chuma? Hii ni spinal cord, si crankshaft ya gari. Sawa, pumzika. Siyo mtu anapenda kukomplika. Badala asukulu Mungu, amembeba msichana. Ayuni wanaume wengi wanakupanga bila kukuja into close contact na kasichana ndisaini. Ni beba namfanyia na aone. Unachoto usuri mali mnaishi, hakuna ngarami. Watu wanatembeanga kwa shamba. Alafu unanua viatu za kutembelea kwa carpet. Sasa kama MP wangu na gavana walienda kulala kwa mbunge, inamaanisha ni sikuwe smart? Usiniingize kwa smart zako. Ukiamua kuwa smart, utachua venye utajibeba hadi kwa rami. Sawa, nimesikia. Si lazima usindi umepika kelele. Tuende please, tuselewese watu. Tafadhali usijaribu kuniharakisha. Utawekelea hizo viatu zako kwa kichwa, utembee mguu tupu. Mimi na Njuguna tunakuanga very compatible. Ni kama Mungu alitujenga tupatane. Ngoja uone venye atanitambua chap chap. Hai. Hii mkono vile imekauka lazima ikuwe ni ya mwanaume. Ni jiroge wa makaa? Ah, ama ndio this objego. Yaani baby hata ujui mkono yangu. Kaya wiki. Yaani mkono yangu ni ngumu hivyo? Hapana, usia good yourself. Naona ulipata message. Ah, hata ndio nimekuja tuongee kidogo sababu nimeona ni kama sitaweza kuenda leo. Mambo ya maintenance sijali, nitakusimamia kila kitu. Sio hiyo. Ni nini? Ama una hara? Sitakubaya buffalo ukule hivyo dry dry, sitakusekelea. Sio hivyo. Ni aje? Unajua jana usiku nilisahau kuanua Sunday best yangu. Kuamka leo nikapata imetafunwa na brokeli. Pole baby. Lakini si bado unaweza enda na hiyo yenye umevaa. Ijaachana sana na Sunday best yako. Sijaoga.
Unajua kama ningekuwa nimeoga tugeenda. Lakini sasa itabidi tu muende. Yumkisema mniongoje, nitawachelewesha. Kwani ni lazima? Si lazima uoge. Oya, matatu, twende. Sasa kwanza hapa tunaendaje? Niliambiwa tunafuata tu hii parapara. Tufuate shamba akawa mpaka mwisho. Ala? Kumbu kutoka kwa ile kazi yako ya getu na tanga ujinga huko? Ujinga ni hiyo mtomo yako kubwa. Useless. Jerry, take me high. Ulikuwa nafikiri tunakuja kutafuta sifa huko. Fanya haraka si tuende na kuchelewa. Wewe usijaribu kuniharakisha kwani wewe unanibeba. Dada nakwambia hii bebe atuza mdosu wako. Ni zako zimeibiwa. Fungia hiyo mtomo. Unaenda kununua viatu kama hivyo, uone za ninao kiatu kama hivi. Unanunua viatu za wewe tembelea. Na ni nani? Unanunua tu sanda kama hivi. Siwezi tembelea, nimekuja nikirukaruka ama nimepepea mpaka hapa. Na nini unatusumbua wewe kwenda? Jerry, fanya haraka ama tuende kwa. Nimechoka. Ya mbona unaongea uchinga hivi? Sasa na una msupport juu umenibeba. Tufungie hiyo mtomo harakisha hapo. Mwezi achia mtu starehe. Utafikiria tumekuja kutafuta huku sifa. Starehe ukitaka starehe nda Mombasa, si hapa. Oh. Hapo zimekushinda paka wanakupenda. Hapa tumekuja kulima. Wewe acha kucheka cheka kama wasimu. Atwendeni Nimechoka. Ndio cheke. Wacha ni kunichekesha. Aliazoya kwa wakimbizi. Eh, akitupumzikiani kabla miguu iachane na mwili. Sasa nani alikuja na hiyo idea ya kukuja huko? Si tungeenda Urufa kipe tumezoea. Najua tu unasema hivyo juzile soda na keki zenye zinakuanga huko. Si ndio? Si siri.
Hapa mnataka tukule mchanga na hii matawi ya kao. Situsimamiseni yule atupe lift. Habari ndugu. Salama. Unaweza katuboga pale kwa park? Naweza, lakini itabidi mlipe. Unajua hii ni taxi. Ni ngapi hadi kwa park? Mlikuwa mnataka kulipa ngapi? Eish. Kumbe tunaogopanga taxi bure. Yaani wanaambianga mtu ajichagulie bei. Kama hii ndio maisha, si nitakuwa naenda kwa duka na taxi yao. Ile inaweza patikana sasa hii ni 250 pekee. Ai. Fanyeni hivi. Ongezeni fika saa 3. Nitawafikisha mpaka kwa gate. 300? Eh? Anasema 300. Hapo sawa. Kila mtu anipatia 60 ba. Hakuna shida. Lipa, lipa. Pesa si shida. Kujeni basi tuingie. Senyu meishia hapo. Yeah. Yeah. Ilikuwa hapa tu. Mbona hukutuambia ni mahali pa kutembea? Nyinyi mbona hamkuuliza? Mm. Shukeni bana nikoera jo. Chap chap. Oh, okay. Tutapatana tu. Wacha tuone kama hiyo 300 tutakusaidia. Wewe kwanza wewe unaongea hivyo kwanza umeosha mdomo bana. Shuka. Anaongelea nini hivi? Mbona mtapulia gari? Kama wewe ni mwanaume ushuke tutapatana. Hapa tukukute hapa sasa. Shukeni useless. Na mkuwa mnaoga kwa mnanukisha gari yangu jasho. Wacha kuongea bar. Ujuti naweza kugeukea kwa hii gari size. Ah, shukeni. Nyinyi hata mboi wewe. Jamaa kuna umama sana. Shuka useless. Funga hiyo mlango. Magoti ya nyoka. Funga wachana na yeye. Wewe kama funza. Kama wewe ni mwanamke wenyewe unalika naye. Acha hiyo mbele hata usaidie. Kutoka hapa mpaka hapa. Kumbe ni wewe. Unachua nimekuwa nikichuliza nani wako na chenereza kwa tumbo? Mm. Wewe michireti wewe, ene utafute kuni. Turuna kaleche, angalini venye moto itawaka. Mimi na njuguna, tumeenda kuvua samaki kwa damu. Iko swali? Nina swali. Izo samaki zinatoshana aje? Tutavua nyingi usijali. Utashiba? Hapana, sio hivyo. Unajua, tunaweza enda pale. Tupate hizo samaki zinivue, para nizivue. Usiogope baby. Hiyo samaki si kubwa. Ukiwa na mimi uko safe. Wee! Kama zilivue jona wa Biblia, mimi ni nani? Usistuke my dear. Kabla samaki kuvue, lazima inivue mimi. Na si unajua, ikiona mjaluo, ghafla binvu. Inachana mboga. Ama, unless ikuwa samaki suicidal. Sawa, bebes. Nimekuamini. Haya, tuende kazi.